CS Karaja Kibicho. CS Munya. CS Matiangi. Muache kutisha aspirant wetu ya UDA na Wakenya Kwanza. Mumekuwa na tabia ati munaita aspirants. Juzi mumeita kama moja wa kule Embu. Munamuita ofisi ya serikali pale Harambe House. Ati munamutolea maneno ya tax. Ati munamwambia asipoingia hiyo kuzimia yenu. Ati mutaanza kumpeleka kotini maneno ya kodi. CS Munya, PS Kibicho, Matiangi and IG. Wacha niwaeleze kwa taratibu. Sisi ni mahasola. Na sisi hatutishwi. Na hakuna kitu mnaweza tufanyia. Muache kutisha maaspirant wetu ya UDA. Na mwenye mutaita hivi karibuni tena, tutakuja sisi wote hiyo Harambee House na mahasola wa Kenya. Kama hiyo chama yenu ya Jubilee imekwisha, na ni kabisa imekwisha hapa Mauti Kenya. Na by the way, hapa Mauti Kenya, ile Jubilee tunajua ni ile Jubilee Insurance, na ile ingine inatengeneza chakula ya ng'ombe. Ile ilikuwa chama ilikwisha hapa Mauti Kenya. Muache kutisha aspirant wetu wa UDA, na muache siasa ya kuwekea watu bunduki hapa kwa kichwa. Wananchi wa Kenya wako na uwezo wa kuamua.